wananchi wamesamleta ndani Kennedy Musonda. Tafanya nini? Oho, Mayele sasa. Mayele! Chesa! Lizule! Bado fikiri na nasuba. Fisto! Mwamba huyu hapa. Ukimwona tujua kazi ipo. Mwamba huyu hapa. Usiku wa kisasi. Usiku, usiku wa kisasi. Usiku, usiku wa kisasi. Unalipwa. Unalipwa. Unalipwa kwa gharama yoyote ile. Goalkeeper fikiri ni Bakari. Ameuza shamba la babu yake. Ameuza shamba la mama yake. Wananchi wanafurahi sasa baada ya mtetemo kusikika. Wakasema Mayele hatetemi. Leo anatetema. Fikirini ameshangaa mwamba ametokea wapi. Fisto kalala Mayele. Ndendende, ndendende, mwamba huyu hapa. Bonge la striker. Mkonga anajua kucheka na nyavu. Hiyo hapo. Kipa amechomesha. Alianzisha mpira kaa anatoa macho tu. Fisto Mayele. Reaction ya mwanaume huyu. Mwamba huyu hapo. Kimuona ujue kazi ipo. Alipambana Juma Nyoso na akatetema usiku wa kisasi. Ta ta usiku wa kisasi. Azam TV. Burudani kwa wote.